alichopanga kwenye maisha yako, uliwekewa kitu ambacho kitakachokufanya uwe mtumwa milele. Utajaribu kufaiti kupambana, lakini kila siku pale pale. Na njia ya kufanikiwa wewe ni kung'ang'ana na Mungu, kwa sababu madhabahu iliyokushikilia wewe hakuna mganga ambaye anaweza akakuchomoa, isipokuwa ni Mungu peke yake, kwa sababu kuna uhalali wa hiyo tawala ya kichawi imekutawala, ambao mganga kuja ni ngumu kukutoa, kwa sababu hiyo mamlaka iko juu ya waganga, isipokuwa Mungu peke yake anaweza kuitoa hiyo tawala na kushikilia. Nyosha mikono yako mbele. Yeke weka kwangu mkono. Jesus. Wa kuona anaishika fedha inakuja kwake, lakini ile sio fedha inayoingia kwenye mikono, bali inakuwa ni kama karatasi. Kwa ikiingia hapa yeye atajiona ni fedha, lakini akishaishika matumizi yake atakuwa kama ni karatasi. Utakapoishika utanitupa. Kwa ulichopangiwa wewe ni kuja kuishi maisha magumu sana, hata kama uje ushika hela, lakini siku mbili una ubaki vile vile kila siku wadhaiki. Una tofauti na wasio nacho. Una tofauti na wale ambao wana hata moja. Kwa sababu adui amekuweka kwenye kifungo, upo kwenye gereza. Upo kwenye mkataba mwanangu ambao ni mkuu mno kutoka, isipokuwa mpaka umesimama na Mungu. Leo katika jina la Yesu. Haijalishi ni mkataba uliingizwa na nani, uliingizwa na bibi yako, uliingizwa na ukoo na familia, ule mkataba ulioingizwa wewe, wali kuingiza kwenye mkataba ili uendelee kuona kama umepewa, kumbe kuna kitu amekichukua kwao. Kwa sababu ninachokiona kuna mabadilishano kwa huyu binti. Halo? Mabadilishano kwa huyu binti. Yeye anaweza kaona amepewa kitu kikubwa sana, lakini walichochukua ni mara elfu cha kwake. Yawezekana kwa umri huu binti angekuwa na nyumba zaidi hata ya sita anavyozungumza, lakini wao wakaona tuiwahi mapema. Na mpango ulio nyuma ya kupewa kile kitu sio kwamba atawale milele, aje kuwa msukule. Come on, can I prophesy? Sasa simamisheni sisi. Sasa leo hivi natamani tunamtoa mazima kwenye huo mkataba. Tunamtoa mazima kwenye huo mkataba. Wanachokifanya Freemason, unaweza kuona wanakupa wewe kitu, wao ukijua wamekupa, kumbe ni cha kwako mwenyewe, ila wamekuchukulia 99 wamekubakizia. Wao unaona umepewa. Huyu binti ndicho alichofanyiwa, amepewa kitu akiona amepewa, kumbe walivyochukua ni 99 ikabaki na. Kwa hiyo atafight ni ngumu kupata vingine, maana tayari yashakula vya kwake na vya kwake vimeshaliwa. Ila leo kwa jina la Yesu nimesimama kwenye madhabahu, narejesha nyota yake, narejesha mali zake, narejesha kila kitu chake, narejesha baadaye wake. Huyu binti amesema kwamba kwa kumpa hiki kitu hatakuja kuolewa, hata kama akipata bwana hatakuja kuwa na amani, hatakuja kutawala chochote, na mwisho wake iwe ni mauti. Nami leo natangaza kwa jina la Yesu, chochote alichonena juu ya maisha yake, leo nimefuta kwa jina la Yesu. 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 Iwe ni mikataba ya Illuminati, iwe mikataba ya wachawi, mikataba ya mizimu, mikataba ya waganga, leo nimeifuta kwa moto. Nimeifuta kwa moto. Natembea ulimwengu wa roho, natembea kwenye mizimu, nafunda mikataba. Haijalishi mbeba nywele zake, zile nywele za misiba mkaziweka kwenye viungo vyenu, mkachanganya na maji ya maiti, mkafukia kwenye ile kaburi, mkafukia makanguo yake, leo narejesha vitu vyake, narejesha vitu vyake kwa jina la Yesu. Kanisa simama, sema leo tunarejesha nyota yake, tunarejesha nyota yake, vile vilivyo
vilivyoibiwa tunavirejesha, tunavirejesha, tunavirejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunavirejesha kwa jina la Yesu. Sema njoo, sema njoo, sema njoo, njoo. Kuanzia leo ninaachia mafanikio yako katika jina la Yesu. Nipe mkono wako, shika mikono yako yote miwili, mshikishe mkono huo mwingine aje. Yes. Hii mikono haitashika makaratasi ya kipepo ya chuma ulete. Yes. Hata pigwa jangala macho na mikono leo. Mikono itashika fedha halali. Ninabadilisha zile mlizompa, sio za kwenu, ni za kwake. Na nataka nyingine za kwake mlizozizuia. Nataka kwa jina la Yesu. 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 Achia in Jesus name. Binti funguliwa leo in Jesus name. Katika jina la Yesu. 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 Naachia neema leo. Katika jina la Yesu pokea neema. Pokea neema. Na kufungua leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna uchawi wala uganga utakao kuweza katika jina la Yesu. Chapia Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu.